Mtazamaji wetu wa Leo Njoleo TV, hapa tunapatikana katika wilaya, katika mji wa Beni ni mashariki mwa DRC. Na leo tukisherekea siku kuu ya kuzaliwa kwake Monseigneur Emmanuel Kataliko, leo tunampokea Padre Nziwa anayezungumzia kuhusu kazi ambayo alifanya kwenye diocese ya Butembo Beni. Nikikuletea kipindi hichi, mimi ni mwanampenzi Manzekele. Fuata na ujue mengi kupitia kipindi. Ngine unaweza zitambulisha wewe ni nani, kazi unayofanya kwenye watazamaji wetu wa Leo Njoleo. Ndio, mimi naitwa Padre Valerien Kaindo Katinge. Padre niliyopewa upadrisho na Monseigneur Emmanuel Kataliko. Padre niliyetumika naye kama mlinda hazina, procureur general wa diocese ya Butembo Beni tangu mwaka 1991. Tulitumika naye karibu miaka 9 na niko huyo mwenye kuishi naye karibu kufikiria naye karibu kuhusu zaidi maendeleo. Na kwa siku ya leo mimi sasa ni muongozi wa maendeleo yote ya diocese, directeur wa bureau diocese pour le développement. Na ndio hayo kazi yangu niko nayo mpaka leo, na nilipokea kazi hiyo nikitoka kwa University Katoki Graben kama katibu mkuu mlinda hazina tuseme, anayehusika na uongozi wa University Katoliki di Graben. Na wazo hayo machache yanaweza nitambulisha mwenye tanijua atajua kwa hayo kama mimi ni nani. Tunakumbuka siku ya kwa ajili ya Monseigneur Emmanuel Kataliko. Wewe kwako ni nani na unamjua namna gani? Asante kwa kuniuliza. Askofu Monseigneur Emmanuel Kataliko, nilisema wazi kama tulitumika naye. Alikuwa sawa baba anayeniongoza kwa kazi. Na kama leo mafikiri naingia akili mwangu zaidi sana, ni yeye ananiongoza, ni yeye ananipatia njia ya kutumika. Na hata zaidi sana alikuwa ananiambia tumika kazi bila kuchelewa. Na kama natumika kazi hiyo, sio kwa mafaa yako, ni kwa mafaa ya watu wote. Na hapo ndio tulitumika naye, na zaidi sana kwa kutafuta usalama. Tulienda naye Mtwanga kwa mwaka 1996. Tukafika naye Mtwanga kwenda angalia wazi kama wale wa soda wa kupora mali wa kusumbua watu wa Mtwanga. Tukafika Lume na pale tukapata njia ya kuweza kusaidia, na wao wakapoa kwa sababu walikuwa wananyanyasa watu huko. Na namjua wazi kama kweli baba, na anayeongoza vizuri, anayekusanya watu. Na tena mara nyingine alikuwa anakusanya watu sawa hapa Butembo wa commerce, mbele ya kufanya kazi yoyote anauliza, wanakusanyika na mipango atayeongoza, kwa sababu alipata mafundisho na mipango fulani fulani kutoka kwa watu wengi, lakini yeye anakuwa kama anapeleka mbele. Ni hayo namjua kidogo kwa Monseigneur Emmanuel Kataliko, kwa sababu nitumika naye karibu. Emmanuel Kataliko, unaweza tu alifanya siku ngapi akiwa mkuu kiongozi wa diocese Butembo Beni? Monseigneur Emmanuel Kataliko alipata waskofu kwa mwaka 1966, na alienda Bukavu kwa mwaka 1997. Tuseme hapo alifanya karibu miaka 31. Na huko Bukavu kama arkiaskofu alimaliza miaka 3. Kumbe kwa kazi yake ya waskofu alimaliza miaka 34. Lakini kwa nini leo tunamkumbuka askofu Emmanuel? Tunamkumbuka leo kwa sababu alitenda mema mengi, na mema hiyo ndio inatupatia nguvu ya kuweza kutumsahau. Ni mema aliyotutendea kutuongoza, kutufundisha kama baba askofu, kututia mipango mizuri ya maendeleo ya kwetu. Ndio hapo tunamkumbuka leo. Alikufa leo
tuseme ni sherehe leo, siku 4 Oktoba 2012 alikufa, siku 4 Oktoba 2000 na alikufia Roma akiwa katika mkutano, ndipo akakufia huko. Emmanuel Kakaliko alifanya kazi, tunaweza jua alifanya kazi kwenye kanisa la Kikatoliki, kama kazi ambazo alifanya ili leo diocese ya Butembo Beni na iwe na sura ya mzuri sana. Tunaweza jua mkadri ya kanisa alintervenir kukutika. Kanisa alifanya kazi mingi sana. Kwanza aliunda parokia, na parokia hizo ndiyo uso wa diocese. Alianzia kuparokia ya Mangina. Mangina ni katika teritoria ya Beni. Alimalizia kwa parokia ya Mageria, teritoire ya Lubero. Na hapo yeye alitufundisha namna ya kusali na namna kuishi Ukristo wetu. Hata zaidi sana alikataza kunywa pombe ya makali, wanayoita pombe ya moto, kindingi. Alikataza mtu akinywa ile, anamwambia kumbe ile ni dhambi, kwa sababu ukizoea kunywa hiyo pombe uzazi wako unaharibika. Na ndio hiyo ilisaidia watu wote walimfuata kweli, na mipango yake ilikamilika kama mwongozi wa diocese. Lakini sasa kupitia maendeleo ya Butembo Beni, tunaweza jua kuhusu barabara, tunaweza jua alifanya nini, sababu ni tunasikia alifanya kazi nyingi sana kwa ngambo ya maendeleo. Kweli barabara, alianzisha barabara ya toka Kiondo kia Vinyonge ili tupate samaki rahisi. Alianzisha barabara ya Kikingi kuendea Batalinga ili kawa ipite vizuri na watu watoke huko bila tatizo. Na pia ngambo za kule kusud, ngambo za Kaina, kuku barabara ambayo alitumika nayo pia ya kwenda Kisima Lak, Kamandi Lak, kule nako ndio alitengeneza kuonesha watu gisi ya kufanya. Na maendeleo mengine ilikuwa kujenga masomo University Katuki Graben, kujengesha hospitali Butele ya Matanda alitengeneza ili watu waishi vizuri huko, wapate dawa vizuri, na pinginepo masomo ya msingi, masomo ya sekondari pia nazo aliziundisha, na watu wanasoma vizuri katika masomo yale. Leo tunakumbuka sikukuu ya kuzaliwa kwake askofu Monseigneur Emmanuel Kakaliko. Wewe kwako ni nani na unamjua namna gani Emmanuel? Asante kwa kuniuliza. Askofu Monseigneur Emmanuel Kakaliko, nilisema wazi kama tulitumika naye. Alikuwa sawa baba anayeniongoza kwa kazi. Na kama leo mafikiri naingia akili mwangu, zaidi sana ni yeye ananiongoza, ni yeye ananipatia njia ya kutumika. Na hata zaidi sana alikuwa ananiambia tumika kazi bila kuchelewa. Na kama natumika kazi hiyo, sio kwa mafaa yako, ni kwa mafaa ya watu wote. Na hapo ndio tulitumika naye. Na zaidi sana kwa kutafuta usalama, tulina naye Mtwanga kwa mwaka 1996. Tukafika naye Mtwanga kwenda angalia wazi kama wale wa soda wa kupora mali, wa kusumbua watu wa Mtwanga. Tukafika Lume, na pale tukapata njia ya kuweza kusaidia, na wao wakapoa kwa sababu walikuwa wananyanyasa watu huko. Na namjua wazi kama kweli baba, na anayeongoza vizuri, anayekusanya watu. Na tena mara nyingine alikuwa anakusanya watu sawa hapa Butembo wa komersa, mbele ya kufanya kazi yoyote anauliza, wanakusanyika na mipango ataiongoza, kwa sababu alipata mafundisho na mipango fulani fulani kutoka kwa watu wengi, lakini yeye anakuwa kama anapeleka mbele. Ni hayo namjua kidogo kwa Monseigneur Emmanuel Kakaliko, kwa sababu nitumika naye karibu karibu. Emmanuel Kakaliko, unaweza jua alifanya siku ngapi akiwa mkuu kiongozi wa diocese ya Butembo Beni hapo? Monseigneur Emmanuel Kakaliko alipata waskofu kwa mwaka 1966.
na alienda Bukavu kwa mwaka 1997. Tuseme hapo alifanya karibu miaka 31. Na huko Bukavu kama arkiaskofu alimaliza miaka 3. Kumbe kwa kazi yake ya uaskofu alimaliza miaka 34. Lakini kwa nini leo tunakumbuka askofu Emmanuel? Tunamkumbuka leo kwa sababu alitenda mema mengi. Na mema hiyo ndio inatupatia nguvu ya kuweza kutumsahau. Ni mema aliyotutendea kutuongoza, kutufundisha kama baba askofu, kututia mipango mizuri ya maendeleo ya kwetu, ndio hapo tunamkumbuka leo. Alikufa leo, tuseme ni sherehe leo, siku 4 Oktoba 2020 alikufa, siku 4 Oktoba 2020, na alikufia Roma akiwa katika mkutano, ndipo akakufia huko. Emmanuel Kakaliko alifanya kazi, tunaweza jua alifanya kazi kwenye kanisa la Kikatoliki, kama kazi ambazo alifanya ili leo diocese ya Butembo Beni na iwe na sura ya mzuri sana. Tunaweza jua mkadri ya kanisa aliintervenir kukutega. Kanisa alifanya kazi mingi sana. Kwanza aliunda parokia, na parokia hizo ndiyo uso wa diocese. Alianzia kuparokia ya Mangina. Mangina ni katika teritoria ya Beni. Alimalizia kwa parokia ya Mageria, teritoire ya Lubero. Na hapo yeye alitufundisha namna ya kusali na namna kuishi Ukristo wetu. Hata zaidi sana alikataza kunywa pombe ya makali, wanayoita pombe ya moto kindingi. Alikataza mtu akinywa ile, anamwambia kumbe ile ni dhambi, kwa sababu ukizoea kunywa hiyo pombe uzazi wako unaharibika. Na ndio hiyo ilisaidia watu wote walimfuata kweli, na mipango yake ikamilika kama mwongozi wa diocese. Lakini sasa kupitia maendeleo ya Butembo Beni, tunaweza jua kuhusu barabara, tunaweza jua alifanya nini, sababu ni nasikia alifanya kazi nyingi sana kwa ngambo ya maendeleo kweli. Barabara alianzisha barabara ya toka Kiondo kia Vinyonge ili tupate samaki rahisi. Alianzisha barabara ya Kikingi kuendea Batalinga ili kawa ipite vizuri na watu watoke huko bila tatizo. Na pia ngambo za kule kusud, ngambo za Kaina, kuku barabara ambayo alitumika nayo pia ya kwenda Kisima Lake, Kamandi Lake kule nako, ndio alitengeneza kuonesha watu gisi ya kufanya. Na maendeleo mengine ilikuwa kujenga masomo University Katuki Graben, kujengesha hospitali ya Matanda alitengeneza ili watu waishi vizuri huko, wapate dawa vizuri na pinginepo, masomo ya msingi, masomo ya sekondari pia nazo aliziundisha, na watu wanasoma vizuri katika masomo yale. Padri yetuwa kuhusu hali ya usalama, sababu wamekutuma kufanya misa kubwa kwenye teritoria. Ndiyo, nilifika hapa Beni Malepe kwa kuweza kusoma misa, kwa sababu kunaonekana usalama kidogo iko katika mgini. Lakini kando kando usalama haiko, watu wanawawa, watu wanateseka. Na kanisa pia inapenda nafasi kwenye hakuna usalama, hakuna maendeleo. Kazi nyingi tunapoandika mradi wanasema ukaandika Beni hautapata kitu fulani, kwa sababu kule hakuna amani. Sasa kanisa pia inahusika na huo usalama, ikikazana kwa kutengeneza hayo kupitia Justice EP. Justice EP ndiyo kikundi pia ambacho cha kanisa kiaweza kuangalia namna gani watu wanapasha kuishi na wanapasha kukaa. Na kumbe fasi ambako hakuna usalama, kanisa utasoma misa, hautafanya kazi yoyote, na ndio inatusumbua sisi wote tunahusika kwa hayo. Lakini kanisa pia nayo inapenda usalama ukue, ikazane ili usalama ukue, kwa sababu kama hakuna usalama kisi nasema hakuna maendeleo. Sisi kama vijana wa leo tunaweza fanya nini ili kuweza kuendelesha kazi ambayo Emmanuel alikuwa anafanya? Vijana ni kuungana. Pasipo muungano, pasipo uhusiano,
hakuna maendeleo hata kidogo. Kumbe watu wakiungana na wakitumika katika roho moja kwa maendeleo hayo, tutafikia nafasi fulani. Kumbe wa baba zezi wetu waliotumika pia nao wanaendelea katika mipango hiyo. Kumbe tuishi katika mipango ya kusaidiana ili vijana wakae katika kundi mbalimbali, na ndio katika kundi hizo utaonekana maendeleo ya kweli. Una neno lako la kipekee ambalo unaweza kupana kwa watazamaji ambao wanakufuata wakiwa nje ya nchi yetu? Neno langu la kipekee ni kusema tusaidiane kupata usalama kwetu huku. Na msaada wao sio msaada wa kuweza kupangia, lakini mbio tusichelewe. Mara nyingi wanasema bo tumeshaandika kitu fulani, tusikue nasema lakini tutende. Mara nyingi na kwa kusema tumeandika resolution, tumeandika kitu fulani, sio ya lazima, hapana. Mtuambie tumapanga hivi, tumesema kweli tuache ile, hapana. Ya kinywa sio inatusaidia, hapana. Lakini kusema tutende hivi ndio ya lazima, kwangu ndio hiyo. Watazamaji wetu wa leo njoo, leo tunafika mwisho wa kipindi chetu ambacho tulipokea Padre Maziwa na amezungumza kuhusu Monseigneur Emmanuel Katariko. Tunawashukuru sana, nao pia tunakushukuru kwa vitoleo yako. Asante sana. Basi asante kwa kututazama. Muwe chonjo na mbaki mkipata vipindi vya leo njoo leo. Ujumbe wa maana ni sisi kama Wakristo wakaaji wa diocese ya Butembo Beni, tusimsahau Monseigneur Katariko alijitumikia na kutuletea amani kwa kazi mbalimbali alizotufanyia kama mwongozi. Alafu komeka ikiwa dijana mkutano, kwa hiyo inafanya kazi nyingi, sijue ni mambo gani ambayo mnaweza kuomba kwa sisi isaidie kwa maendeleo ya mwananchi. Maendeleo ni kitu cha watu wote, na watu wote wakitia nguvu akili fasi moja tunaweza kufikia kitu kizuri. Jinsi Monseigneur Katariko alipanga vizio yake, namna ya kupanga kufikiri, akikutana na wengine, yeye alikuwa tu mtetezi wa watu wote. Na hapo tukikutana tena kupanga hayo, nawaza chanzi mu itakuwa vizuri, na watu wote watafaidika kwa kazi itakazotumika, kasaukia na wengine trepia ujumbe wa amani ndio ya lazima sana. Japokuwa tuko hapa Malepe, Beni yote tunaishi ndani na tunakaa ndani, kumbe tunapenda amani, umoja ionekane tangia Malepe, Beni Sichi, Beni Paida, Tamendo, parokia zetu zote zikazani kwa kuweza kuishi hayo ambayo inatusaidia kuleta amani, watu wasikoseke na watu wanaona hivi. Yule aliyetangulia na sisi kwa sherehe ya leo katika Oktoba, tunakumbuka kuzaliwa mbinguni kwa ajina Baba Askofu Ellen Aikesuf Lopeu. Tunapomkumbuka ni kwanza lazima kuleta kifupi cha maisha. Aliyekuwa Sandre Kongresia, tukapita pembeni pembeni, dureur de separation inaonekana kwa fedha na labda alipenda kuona tena mara ya mwisho pale alipozaliwa Lugore Mpanga, na alipofika karibu na mji ule alionyesha mtu mumu akasema, ni pale Lugore nilizaliwa. Tukaendelea mpaka Mungu Lugero na kufika Roma, huko tukapakanaga nani Askofu Karol Kirofi akamsindikiza mpaka Mpanga. Ilikuwa nikuonyesha namna gani Askofu Emmanuel Katariko alishikwa namna ya dureur de separation juu kupita mjerere, na ni huku wazazi wake walikuwa na wazi aliona hata weza
huenda Bukavu ilikuwa kuguru kuguni kwake. Bukavu alipokelewa sawa mfalme, sawa mchungaji mwema. Wakristo walimpenda sana. Kuna mambo mengi yakaweza kuonyesha jinsi walimpenda, na ajabu hiyo wahasi wa KCD walichukizwa na mafundisho yake na mchungaji wake, kwa sababu alikuwa anasema ukweli, akifundisha watu wasiuane na kuvamia mgongo wa wengine. Kuna waliofika ndani ya chama cha ACT walikuwa wanatafuta kuvamia mgongo, kuvamia ilipo kula lingana kataza kama iko mzuri kusudi vita fujo mzozo kuishe, akaomba kila mtu aonyeshe mji wake namna ya kusema uweze kusikia na kusikia uwazi. Wakapinga na wakasema yeye apeni makabila mengine, wakasema anachochea chuki ya makabila na mambo mengine ya uongo, wakamchongea Mashaka Sibile alisema. Wakamchukia mpaka alipokuwa anatoka kwa mkutano Kinshasa hapo Goma, mijuzi vilivyoi wakamkataza kuingia kurudia Bukavu, wakamshurutisha arudie mahali anatoka kupitia Nairobi, lakini yeye akawatoroka sawaishi na kwenda Butembo, na hiyo aliwatoroka wakujua namna gani anaweza kuwatoroka na kukamata aliyotenda mpaka huku Butembo. Hii ilikuwa delegasio huku Butembo, wakafaa kwenye miezi saba tangu Februari 2 mpaka 14 Septemba 2. Alipoachiliwa kurudi Bukavu ni 14 Septemba, furaha ilikuwa duniani kote, kwani watu wote walikuwa wanaendelea arudie arudi kwake bila shaka na bila kukawili katika nchi yetu na mahali pengine katika Ulaya. Watu walisema pia na Bukavu pia walifanya high pressure kusudi arudie. Misa kusomwa masomo iliachwa, na ilikuwa mambo ya kushangaza. Presio ilikuwa ni sana, na ilionyesha kile kama Wakristo wa Bukavu wanampenda sana. Furaha ilikuwa tele aliporudi Bukavu, mwisho aliingia Bukavu 14 Septemba 2. Akapita Goma, alikula chakula kwa Goma, akapita Bukavu pia huko kwa Bukavu, ilikuwa ni mlango wa Kazizima pale hapo, nao alikula chakula ilikuwa pale, na mimi nikakula kakunwa, na hiyo ilikuwa ni kuonyesha pano kuhurumia wale wale waliomrejelea waliopeleka Butembo, ni wale wale walimpokea, alionyesha kama inafaa kusamehe. Askofu Emmanuel Katalik walikuwa mtu wa pekee usijiasiri, wanapenda kubadilisha watu. Lakini hii furaha ya kurudi Bukavu haidumu, ilikuwa ya muda mfupi tu. Kisha juma moja le 20 Septemba 2000 akaitwa Roma kwa mkutano wa maaskofu wengi, na huko mkutanoni alibariki le 4 Oktoba 2000. Alikisha kusema maneno hayo: maaskofu wanapaswa kusema au wapashi
kuishi kunyamaza au kunyamazia mabaya yanayotesa raia. Nous devons parler, car le peuple souffre, nous devons parler au chef d'État, il faut parler aux dirigeants, nous devons adresser à l'Afrique un message de réconciliation et de paix. Alikuwa na miaka 78 mwisika na nani iishe mwishi wake kwa miaka 34 kama askofu. Akazikwa baba wa jengo la katedrali pembeni ya askofu mwenzake. Ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 10 na leo hii pembeni yake apumzika pia Askofu Charles Mboa, ni yule aliyepewa ubatisho mwaka 1967 na Askofu Emmanuel Katanduku. Sio Charles Mboa kama mtoto wake, yeye alienda kumwona kisha kufa na akazikwa pembeni yake. Hivi pale uwanjani katedrali ndani ya mtumiza tumejengwa kenyewe, kuna maaskofu watatu, kwanza Monsenyeri Mwenzengwa, kisha Askofu Emmanuel Katanduku na Askofu Charles Mboa. Mwaka alipo kutangulia mbuni Askofu Emmanuel Katanduku, yeye alikuwa duanyeti kwa maaskofu wote wa Kongo na alikuwa ametajwa vice-president kwa maaskofu wa Kongo. Akisha kusimamia kazi mbalimbali, kazi ya haki na amani, kazi ya upashaji wa habari njema, kazi ya kuongoza watawa wote wa Kongo. Msimamo wake devise yake ilikuwa ni hii: nenda mbali baharini mama Iglesia, dudu inayokumate Iglesia. Kwa jumla katika kifupi sana, Askofu Emmanuel Katanduku alikuwa kwa kwanza mchungaji wa watu, hodari kwa kusoma misa, kuleta sakramenta, usadikisho jimboni na zingine sakramenta, kutembelea watu, kupatanisha watu, kushauria watu, kutafuta amani, haki, kuteseka na watu wake. Pili, alionekana kwa mtu wa imani, imani hodari, hodari kwa sababu yeye akanyamazia ukweli, alisema ukweli akijua kama hii inaweza kumletea kifo. Alikuwa ni mtu wa kusema na kutenda, kwa mtu pratiki, hana mateori tu kusema kusema, lakini alikuwa pratiki katika maisha. Alikuwa karibu na watu, alikuwa sema kangalini namna yake alikuwa anavaa, kwa anavaa nguo za kuonekana sana mtu sema mtu wa maendeleo. Hapa kuna mambo mengi ya kueleza, na alipenda maendeleo ya kwanza na vitu vidogo vidogo tu, kama kwanza na Kongo kuna na hapa kuna mambo mengi ya kueleza. Hii ilikuwa ni alama ya kuwapenda watu na masomo, hospitali, njia kadhalika, mambo ya umeme kosha kaia zamani, vituo vya mambo mengi. Ya sita, alimpenda Bikira Maria na alimpenda kupewa Maria sawa mama yake kweli. Alisalisha kule rozari yake, alisalisha sala ya watawa,
à l'organiser des pèlerinages. Mon camarade de Nazareth, peut-être que je suis à Oupa, comme je l'ai dit, mais je suis à Oupa, Tébou, Gom, Anantam, Yoni, Chakam, Akri, Maria, Dia Maria, les mamas, Yari, la maman, les Koutana, Oupa, Oupa, Alessandre, Nania, Chapelle, Yari, Kila, Mamari, Jacques, la Koutana, la Sidia, à la Bible. Thank you.